If someone's spouse, committed a crime and has to be put in prison. Kwa mfano, wanandoa mmoja wao kama anaweza kufanya makosa alafu awekwe gerezani. And when the person leaves the prison, he might find his spouse not loving him anymore. Utapata kwamba anapofunguliwa kutoka gerezani kuna uwezekano ule upendo aliokuwa nao hautakuwepo tena. So people's love can change with distance and time. Ya kwamba upendo wa wanadamu unaweza ukabadilika wakati mtu amekaa mbali na mwingine. But with God, nothing can separate his love. Lakini kwa upande wa Mungu hakuna yoyote anayeweza akatutenganisha na upendo wa Mungu. Which is hard for us to imagine. Ambayo ni vigumu kwetu sisi kuanza kuliusu. I want to say this, with this method of Bible study, God's nature Bible study, we have to use different ways to explain what God has to do and what his nature is in order for us to receive these blessings. Basi katika mafundisho haya ambayo tunaita kujifundisha uasilia wa Mungu, ni mambo ambayo yatachukua muda ili mtu kuelewa kutambua uwasilie wa Mungu katika mistari ya kibiblia. The goal is so that one day we'll be so convinced of God's love, his beautiful nature, that we really want to follow him all the time. Lakini ni muhimu unapoelewa kwamba ni ule uzuri na ule urembo wa Mungu jinsi alivyo unatuvutia ili nasi tukamfuate kila wakati. Now for myself, when I'm awake. Yeye wakati ambayo halali ameamka, I will be either writing my material or preparing for messages or praying. Yeye vitu anavyofanya akiwa kwamba halali ni kuandika na kutengeneza jumbe zake ambazo atakazoenda kuzihubiri. I can be praying for a long time. Ama aombe kwa kipindi kile. And my prayer is not saying, God, please help me, please help me. Na maombi yake sio kwamba ya kuomba tu Mungu nisaidie. My prayer is like what I said yesterday, connected to God. Maombi yake ni vile alivyosema jana, kuunganika na Mungu. The three kinds of prayer, which I repeat briefly now, the three kinds of prayer that helps our relationship with God. Aina tatu za maombi jinsi alivyofundisha jana, pia nataka kurudia kwa ufupi. Now, if you didn't come yesterday, you can write this down. First, the prayer of grace. Basi kama haukuwa hapa jana unaweza kuandika. Ya kwanza ni ombi la neema. I will declare the grace of God, what he does to us. Yani nitatangaza neema ya Mungu, kile ambacho Mungu anafanya kwetu sisi. So I will declare God is loving me now. Kwa hivyo natangaza kwamba Mungu ananipenda sasa hivi. Nothing can separate his love. Hakuna kinachoweza kutenganisha kikatutenganisha na upendo wa Mungu. His love is sticking to me now. Upendo wake unazungumza na mimi sasa. He really wants to bless me. Mungu anataka kunibariki. And make my life go higher and higher. Na Mungu asaidie maisha yangu yaende viwango vya juu zaidi. So this is a prayer of grace. Yani hili ni ombi la neema. To declare God's love and grace toward us. Kutangaza neema ya Mungu na upendo wa Mungu kwetu. And that's a prayer of worship. Na sasa maombi ya kuabudu. That will say, Lord, I love you. Ambapo atasema kwamba Mungu nakupenda. I worship you. Na kuabudu. I adore you. Ninakutii. I hold on to you. Ya kwamba ninakukamata wewe Mungu. I like you. Na kupenda Mungu. I will use intense words like I like you. Nitatumia maneno mazuri yaliyo na uzito kwa mfano Mungu nakupenda, Mungu nakuhitaji. I need you. Nakuhitaji. And then the interactive prayer, which is very helpful. Na ombi la mwisho tunaita maombi ya uhusiano, pia maombi ya muhimu zaidi. Prayer of grace is from God to us. Maombi ya neema ni vitu vinavyotoka kwa Mungu zikija kwetu sisi. Prayer of worship is from us to God. Maombi ya kuabudu ni sisi inatoka kwetu kienda kwa Mungu. And the interactive prayer is the combination of the two. Na sasa maombi ya mahusiano ni ule mchanganyiko wa maombi mbili, ya kwanza na ya pili. Whenever I pray to God, I know God is loving me. Ninapomwomba Mungu najua Mungu ananipenda mimi. I know God is listening and is responding to me. Najua Mungu anasikiliza na anaitikia maombi yangu. Let me tell you, most of the time when I pray without words. Kila wakati ninapoomba huwa naomba nikiwa mchache wa maneno. I'm just sending my love to God. Ya kwamba vipindi vingi anatuma upendo wake kwa Mungu. I'm receiving his love. Na anapokea upendo wa Mungu.
I don't have to use words. Sio kwamba lazima tumie maneno. Because I already know God loves me very much. Kwa sababu amekwisha kutambua Mungu anampenda zaidi. And I really like God. Na kwa kweli anampenda Mungu. So I want to spend as much time as possible connecting to God. Kwa hivyo angelipenda kuchukua muda wake mwingi akiunganika pamoja na Mungu. When I connect to people, I like to help people. Anapounganika na watu angelipenda kusaidia watu kiroho. But I don't want to spend much time chatting. Lakini yeye huwa hapendi tu kuongea ongea ovyo ovyo na watu. Now if I have to help someone, I have to have time to listen to them. Basi kama inafaa saidie mtu atachukua muda wake kumsikiliza huyo mtu. But if I spend too much time chatting and just talk about unimportant things, na kama nitachukua muda mwingi basi kuzungumza na watu tutakuwa ni vitu vya maana zaidi, it wastes my life, my time. Kwa sababu yeye hataki kupoteza muda wake. Because when we are connected to God, we can be changed by God all the time. Kwa sababu unapounganika na Mungu kila wakati unabadilishwa kila wakati. And then we can continue to receive messages from God. Na Mungu ataendelea utaendelea kupokea ujumbe kutoka kwa Mungu. And my life can continue to change. Na maisha yako itaendelea kubadilika. So the reason of this God's nature Bible study is, na sasa lengo kuu la kujifundisha uasilia wa Mungu ni, I have seen so many good things about God. Amekwisha kuona vitu vizuri za Mungu. When I think of God, anapofikiria kuhusu Mungu, my heart is melted by his love. Moyo wake unayeyuka kwa sababu ya upendo wa Mungu. God, I like you. Mungu nakupenda. And you want to bless me. Na unataka kunibariki. You want to use me. Unataka kunitumia. So people can be connected to you more. Ili kwamba watu waunganike na wewe zaidi. When people are connected to God more, watu wanapounganika na Mungu zaidi, their life will change. Maisha yao yatabadilika. So whenever I look at any passage, na sasa unaposoma kifungu chochote cha Biblia, I always want to discover God's heart. Ya kwamba yeye anaposoma huwa anataka kujua moyo wa Mungu unazungumza. So this passage, nothing can separate us from the love of God. Kwa mfano huu mstari unasema kwamba hakuna chochote kinachoweza kutenganisha na upendo wa Mungu. You think of God's love coming to us all the time and nothing can separate that love. Unahisi kwamba upendo wa Mungu unakuja kwetu sisi kila wakati, hakuna chochote kinachoweza kikatutenganisha na huo upendo. That love will not change because of situation. Ule upendo wa Mungu haubadiliki kwa sababu ya hali ya mazingira. No matter what happens, haijalishi nini kitakachofanyika, God consistently loves us. Mungu anaendelea kutupenda zaidi. Now many people say God doesn't love me because he allows me to stay in difficulties. Watu wengi husema kwamba mimi Mungu hanipendi ndio maana ameniachilia naishi maisha ya ajabu, maisha mabaya. This is lack of faith in God. Hiyo ni kutokuwa na imani kwa Mungu. Because they don't understand God. Kwa sababu hauelewi Mungu ni nani. They think that when they're in difficulties, God is forgetting them. Wanafikiria kwamba wanapokuwa katika matatizo Mungu anawasahau. In Isaiah 49 yesterday we talked about that God will never forget us. Katika Isaya 49 jana tuliona kwamba Mungu hawezi akatusahau. So he's thinking about us all the time. Kwa hivyo Mungu anawaza kutuhusu sisi kila wakati. And when he's thinking about us, he's pouring his love toward us. Na anapofikiri kutuhusu sisi, anamwagilia upendo wake kwetu sisi. Now, God's love is not just in his mind. Upendo wa Mungu hauko tu katika mawazo ya Mungu. In Romans chapter 5 verse 5, katika Warumi sura ya 5 mstari wa 5, it says that the Holy Spirit pours the love of God into our hearts. Nasema kwamba Roho Mtakatifu anamwagilia upendo wa Mungu katika mioyo zetu. That we can experience his love. Ili kwamba tukapate kushiriki upendo wa Mungu. That's what I experienced powerfully in 1998. Ndio maana yeye mwaka wa 98 alikuwa na ushirika mkubwa wa upendo wa Mungu. When an evangelist laid hand on me. Wakati mwinjilisti alipomwekea mikono. And then I experienced great power. Akasikia nguvu nyingi kama za umeme. And great love that filled my heart very powerfully. Na akahisi upendo mkubwa ukajaza maisha yake. I was touched very powerfully by his love. Ya kwamba yeye aliguzwa na upendo wa Mungu
katika viwango vya juu. And I cried for a long time. Na sasa akalia kwa muda mrefu. And I said I never knew I can experience God like that. Akasema sikuwahi jua naweza kuwa na ushirika na Mungu katika viwango hivi. And after that I really fell in love with God. Na kuanzia hapo akawa ndani ya upendo na Mungu. I want to spend more time loving God. Angelipenda kukaa muda mwingi akiwa na Mungu. I want to spend more time changed by his love. Angelipenda kukaa kwa muda mwingi amebadilishwa na upendo wa Mungu. And after I learned to pray with my spirit. Na alipojifundisha kuomba katika roho. As Jesus said, worship in spirit and in truth. Manake Yesu anasema tuabudu katika roho na kweli. I find that any time I think of Jesus, anaona kwamba kila wakati anapofikiria kumhusu Yesu, his love will flow through me. Upendo wake utaendelea kubujika. His joy will flow through me. Ataendelea kusikia furaha ya Bwana. The joy will come out naturally. Na sasa hata ile furaha itoka nje ionekane wazi. So I really see the love of God more, experience God's love more. Kwa hivyo yeye angelipenda kukaa mahali ambapo ana ushirika mwingi wa upendo wa Mungu. And then when I do Bible study, na anapofanya anaposoma maandiko, I want people to see how great the love of God is. Anataka kuona watu waelewe jinsi upendo wa Mungu ulivyo. That he is so filled with love, ya kwamba Mungu amejazwa na upendo, that every single person in the world, no matter how great or small and important they are, God has continual love for them. Ya kwamba kila mtu awaye duniani awe mdogo au mkubwa, upendo wa Mungu umewafunika wote. God remembers everyone, every single person. Mungu anakumbuka kila mmoja, kila dakika na kila wakati. And if this person learn how to pray in spirit and in truth, na huyu mtu akijifundisha kuomba katika roho na kweli, he can experience his love and joy anytime. Yeye atahisi upendo na furaha ya Mungu kila wakati. So I'm telling you, his love is very real. Kwa hivyo anawaambia kwamba upendo wa Mungu ni wa kweli kabisa. We can be motivated by his love to do anything for God. Tunaweza kushikwa na upendo wa Mungu tukafanya vitu vya Mungu vikubwa. Now for me, I don't serve, I don't go to different countries because I have to. It's not because I have to. Wakati anapoenda katika mataifa mengine kuhudumu, sio kwamba ni lazima ama inabidi aende. I do it because I'm motivated by the love of God. Anafanya hivyo kwa sababu amechochewa na upendo wa Mungu. I'm motivated by the love of God that I want to go to different countries to serve. Watch this. You have to watch this. Amechochewa na upendo wa Mungu jamani kaka. Usilale ukaangalie hiyo scene. This one can stop anytime. You have to watch it. It can stop anytime. So you have to restart it. Save it so far. Okay. So you have to keep watching it. That one. Uendelee kuimwagolea maso. Okay. Okay. Excuse me now. So what I'm saying is, the more we are convinced of God's love, ya kwamba unaposhawishika kuhusu upendo wa Mungu, this he sees each person as very important. Ya kwamba Mungu anaona kila mmoja wenu wa muhimu zaidi. And the Bible says in 1 Corinthians chapter 2 verse 9, Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, that eyes have not seen, ears have not heard, and a human had never entered the human mind what God has prepared for those who love him. Macho hayajawahi ona wala masikio kusikia wala mawazo kuwaza mambo makubwa ambayo Mungu amewaandalia wale wanaompenda. If you want to go higher in your life, ukitaka kwenda juu zaidi maishani mwako, when you live in the love of God all the time, unapoishi katika upendo wa Mungu kila wakati, and you know that he loves you, na unajua kwamba Mungu anakupenda, and then you respond with your love, na unaitikia katika upendo, then with a pure heart we want to serve God. Katika moyo ulio safi utamtumikia Mungu. We want to bless people. Utakuwa na uwezo kubariki watu. When God sees your pure heart, Mungu anapoona moyo wako msafi, he will raise you up to a high level. Atakuinua katika viwango vya juu. Every single person here can go to a high level. Ya kwamba kila mmoja wetu hapa anaweza kwenda katika viwango vya juu. If you spend more time loving God, unapochukua muda wako mwingi kumpenda Mungu, with all your spirit, unampenda kwa roho yako yote, and responding to God, na unaitikia Mungu anapokuita, when God sees that you have a pure heart, Mungu akiona kwamba una moyo safi, he will do great things in your life. Atafanya vitu vikubwa maishani mwako. It's not empty talk. Ya kwamba hayatakuwa tu na mazungumzo ya bure. It is real. Mazungumzo ya kweli. For instance, God changed my life
When I experienced the Holy Spirit greatly in 1998, kwa mfano Mungu alibadilisha maisha yake alipojazwa na kuhisi upendo wa Mungu mwaka wa 98. And then when I experienced the Holy Spirit, the love of God, I really want to dedicate my life to God. Na sasa alipohisi hivyo, akajitolea sana kumtumikia Mungu. But God takes 10 years to mold my life. Lakini Mungu alitumia miaka 10 ili kuandaa maisha yake. And then after that, he set me free that I can go to different nations. Na sasa baada ya hiyo akamweka huru aweze kwenda katika mataifa tofauti. And he continued to give me ideas of teaching. Na Mungu ameendelea kumpa mawazo jinsi ya kufanya mafundisho. The more I'm connected to God, anavyoendelea kuunganika na Mungu, the more I receive good teachings. Ndivyo anavyoendelea kupokea mafundisho mazuri. And I'm so motivated. Na yeye ako na msukumo. That I really want to serve God. Ya kwamba yeye angelipenda kumtumikia Mungu. Not because of guilt. Sio kwa sababu ya aibu. But because I see God is so good. Lakini ni kwa sababu ameona kwamba Mungu ni mwema zaidi. If some of you are willing to spend more time loving God. Kama nyinyi pia mngelipenda kuchukua muda wenu mwingi kuwa na Mungu. And every thought in your heart is how to please God and how to bless people. Na mawazo yote ambayo mlio nayo ni kubariki watu na kumtumikia Mungu. God will raise you up to a high level. Mungu atawainua katika viwango. Some people find it so hard. Watu wengine wanapata ugumu to have a breakthrough in the ministry. Ya kwamba huduma wao hata hawapenyezi. And they try many ways. Wamejaribu njia nyingi. But one way is the most important. Lakini njia moja ni ya muhimu. That we see how good God is. Ya kwamba uone vile Mungu alivyo mwema. How wonderful God is. Jinsi Mungu alivyo wa ajabu. And how he treasures each person. Jinsi Mungu anavyomdhamini kila mmoja. And anyone who loves God. Mtu yeyote anayempenda Mungu. Can experience his love more and more. Anaweza kuwa na ushirika na upendo wa Mungu katika viwango vipana. And so in these years God has prepared for me so I have many teachings that I receive from God. Basi mwaka huu Mungu naye amemfunulia zaidi anayo mafundisho mengi. And then he provides for me that I can go to different countries. Na Mungu sasa amemfungulia njia za kupata fedha za kwenda katika mataifa mengine kuhubiri injili. Not only did I can look that God does God support me financially to go, but he also supports me to help people to do mission work. Na sio kwamba Mungu anamfungulia tu yeye peke yake kwenda kupeleka mafundisho, lakini anawasaidia hata watu wengine kwenda kufanya kazi ya missionary. Like for instance, I've been training Pastor Washington that he can teach some of my teachings to different places. Kwa mfano, alikuwa akinifundisha mimi jinsi ya kwenda katika mataifa mengine na kufanya missionary. So I'm looking for people who really learn how to live in the love of God and the life change and dedicate to God to be able to bring the teaching to people. Basi yeye anasema hivi, hata kama wewe uko hapa na uko na moyo wa kujifundisha mafundisho haya na uyashike kabisa, ataweza kukusaidia pia nawe uende nchi zingine mbali ukifundisha. And God's love can never leave any one of you. Na upendo wa Mungu hautamwacha mtu yeyote yule. But not everyone receive this love to the same extent. Lakini sio kwamba kila mmoja anapokea upendo huu wa kutoshana na mwingine kwa wakati mmoja. In Psalm 103 verse 11. Zaburi 103 mstari wa 11. I will go back to the other passage later. Atarudia ule mstari mwingine baadaye. For as high as the heavens are above the earth, so great is his love for those who love him, who fear him. Zaburi 103 mstari wa 11, jinsi zile mbingu zilivyo juu kutoka kwenye ardhi, hivyo ndivyo pia upendo wa Mungu ulivyo kwa wale wanaompenda. So his love for us, for those who fear him, is higher than the heavens. Kwa hivyo upendo wa Mungu kwa wale wanaomtii Mungu ni upendo mkubwa zaidi. Now in the other passage it says that nothing, now you don't have to turn to the pages, because you turn, it takes too much time. Listen to me, please. Kile unafanya ni hiki. Usifungue Biblia kusoma. Andika huo mstari utajisomea nyuma. Write down the verses. Manake unapofungua kusoma hautasikia yale anayozungumza. I don't want to miss, want you to miss any sentence. Kwa hivyo anaposema mstari, wewe uandike tu chini utajisomea baadaye. Now in the first passage it says that nothing can separate us from the love of God that is in Jesus Christ. Ya kwamba hakuna chochote kinachoweza kutenganisha na upendo wa Mungu
ndivyo Yesu Kristo alivyosema. But this other passage in Psalm 103 says that for high as the heaven is above the earth, so great is his love toward those who fear him. Na huu mstari katika Zaburi 103 mstari wa 11 unavyosema kwamba mbingu ziko juu sana ukitoa kwenye ardhi, hivyo ndivyo upendo wa Mungu ulivyo kwa wale wanaomtii. That means when people honor God, fear is honor God. Ya kwamba unapomuogopa Mungu inamaanisha umemtii. When we honor and respect God, unapomtii Mungu, his love toward us is high as the heaven. Upendo wake unakuwa wa juu zaidi. That means the more we honor him and love him, inamaanisha tunapoendelea kumtii, the more we receive his blessing and his love. Ndivyo tutakavyoendelea kupokea baraka zake na upendo wake. Now, all Christians have a relationship with God. All real Christians have a relationship with God. Wakristo wako na uhusiano na Mungu. But for some people the relationship is just touching. Lakini watu wengine uhusiano wao ni wa kupapasa papasa tu. But when you are totally in God and God is totally in you, then God can work through you very freely. Lakini ukiwa ndani ya Kristo Yesu na Yesu awe ndani yako, mambo yanaweza kufanyika kwa njia iliyo sawa sawa kabisa. And he always loves us no matter what. Na yeye Mungu anatupenda haijalishi ni kipindi kipi unachokipitia. God loves the weak Christians. Mungu anapenda wale wa Kristo ambao ni wadhaifu. So if this is a weak Christian, kama hiyo this is a weak Christian, the mic is a weak Christian. Yani hiki kipasa sauti kama ni Mkristo ambaye ni mdhaifu. God still work on his life. Mungu bado anafanya kazi katika maisha yake. God tried to go into him. Mungu anajaribu kwenda ndani ya huyo mshirika zaidi. But he doesn't let God change his life totally. Lakini huyu mtu amekataa kuachia Mungu abadilishe maisha yake kabisa. God's love always sticks to this person. Upendo wa Mungu kila wakati unabaki na huyu mtu. But he doesn't receive it. Lakini huyu mtu amekataa kupokea. He doesn't receive it as much. Yaani hata kama anapokea kidogo sana. But if this person is open to God, kama huyu mtu ako wazi kwa Mungu, and really like God, na kwa kweli anampenda Mungu, then his whole life he will experience God's love all the time. Katika maisha yake yote atahisi upendo wa Mungu kila wakati. For instance, I tell you how I pray. Kwa mfano atawaambia jinsi anavyoomba. When I think of God, anapowaza kumhusu Mungu, my whole spirit love God. Aha. Roho yake yote inampenda Mungu. Amen. Now I will explain how to do it in a moment. Aha, ataeleza jinsi ya kufanya kwa muda mchache. My whole being like God very much. Ya kwamba yeye kama yeye anampenda Mungu zaidi. My whole being love God very much. Yeye kama yeye anampenda Mungu zaidi. And any time I do that, na kila wakati ninapofanya hivyo, I can experience his love and joy flow through. Anaweza kuhisi upendo na furaha ya Mungu ikibubujika ndani mwake. Any time I open my heart, kila wakati ninapofungua moyo wangu, haleluya, and the joy will flow through. Yaani anapofungua moyo wake anasikia furaha imejaza mwili wake wote. His joy will keep coming. Yaani sasa ile furaha yake itaendelea. Will not stop. Haitakoma. Also I pray for many people. Na anapoombea watu wengi, many people experience his joy. Watu wengi pia wanahisi furaha yake. And then if you look for joy and that pastor here on YouTube. Aha, unapoenda katika mtandao wa YouTube alafu uandike joy, joy inamaanisha furaha, unaandika joy alafu unaandika pastor Yip, and then you can see how some people were overwhelmed with joy. Utaona vile watu walipojazwa na furaha ya Bwana. So what I'm saying is, when we live in the love of God, tunasema ni kwamba unapoishi katika upendo wa Mungu, we know that nothing can separate us from the love of God. Tunajua kwamba hakuna chochote ambacho chaweza kutenganisha na upendo wa Mungu. And the more we love him, na tunavyoendelea kumpenda, the more we experience his love. Hivyo ndivyo tunavyoendelea kuhisi upendo wake. The more our life will change. Na hivyo ndivyo maisha yetu yatakapobadilika. Many people live under the law even though they are Christians. Watu wengi wanaishi chini ya sheria ijapokuwa wao ni Wakristo. They always say, "Oh, I don't do enough for God." Wanasema, "Ah, sijafanya vya kutosha kwa Mungu." It's too hard to change people. Ni vigumu sana kubadilisha watu. Ministry is difficult. Ya kwamba huduma ni ngumu. And then the way they talk to the spouse, na jinsi wanavyoongea kwa wale walio katika ndoa. We have a lot of law. Unaona kwamba wanapo
kuwasiliana wanatumia sheria. They will say you didn't wash the dishes. Wanasema wewe mbona hujaosha vyombo? You didn't listen to me. Hujanisikiliza. You're not loving me. Wewe mbona hunipendi? So a lot of law. Ya kwamba wanatumia sheria kwa wingi. But if we can be filled with the love of God. Lakini kama tunalejeza na upendo wa Mungu. All the time we believe we are blessed by God. Ya kwamba kila wakati na mimi kwamba tumebarikiwa na Mungu. God wants to bless us. Mungu anataka kutubariki. God is with me all the time. Mungu ako na sisi kila wakati. And he has new things to do every day. Na Mungu ana vitu vipya vya kufanya kila siku. Nothing can separate me from his love. Hakuna kinachoweza kunitenganisha na upendo wa Mungu. Even one day when we have an accident. Hata siku moja kwa mfano uwe na upatwe na ajali. God can still work in our life to use our life. Mungu anaweza kuendelea kufanya kazi katika maisha yetu ili atumie maisha yetu. I'm just saying if the worst thing happened. Anasema inaweza kuwa bahati mbaya kitu kibaya kifanyike. God can still do great things in our life. Bado Mungu aweza kufanya vitu vikubwa katika maisha yetu. So I have the confidence. Lakini lazima niwe na ujasiri. That nothing can separate me from the love of God. Na nielewe kwamba hakuna yule aweze kunitenganisha na upendo wa Mungu. And his love is beyond human love. Na upendo wake unashinda upendo wa wanadamu. Because human are not willing to pay a high price to love other people. Kwa sababu wanadamu hawako tayari kutoa kuhesabu gharama kwa ajili ya watu wengine. But God's love is so high above the heaven. Lakini upendo wa Mungu ni mkubwa sana hadi kule mbinguni. He's willing to do anything for us. Mungu ako tayari kufanya chochote kile ambacho unataka. So we dedicate our whole life to God totally. Tunajiachilia maisha yako kwa Mungu kabisa. Our life will go higher and higher. Maisha yetu yataenda viwango vya juu zaidi. Okay? So we all know God loves us. Kwa hivyo tushajua kwamba Mungu anatupenda sisi. But are we motivated by the love of God? Lakini je, tumechochewa ili tukampende Mungu? There are a few levels that we experience God's love. Kuna hatua tofauti ambazo tunahisi upendo wa Mungu. You can write this down. Few levels. First is to know God's love. Andika haya chini. Ya kwanza ni kumjua Mungu. Kumjua Mungu. And the first is know, and the second level is believe. Ya pili God's love. Ya pili ni amini katika upendo wa Mungu. And the third level, na tatu, is believing even in difficult times. Kuamini hata katika wakati mgumu. Even when something goes wrong, we still believe in God's love. Yaani hata kama wapitia vipindi vigumu kiasi gani, wewe endelea kuamini katika upendo wa Mungu. You repeat it, right? Number 4 is experience his love. Experience his love. Yaani ni kwamba ukahisi upendo wa Mungu. That any time we pray we can experience his love. Ya kwamba kila wakati unapoomba unaweza kuhisi upendo wa Mungu. And when we experience different things we can interpret God's love there. Ya kwamba unapo fanya utafsiri wa vitu vingi pia utaweza kuona upendo wa Mungu hapo. For instance, when I'm eating, kwa mfano anapokula, I'm thinking of God preparing the food for me. Anapokula yeye huwa anawaza kwamba ni Mungu aliyeniandalia chakula. It's so delicious. Manake chakula ni kitamu. Because God loves us. Kwa sababu Mungu anatupenda. He wants to give us delicious food. Mungu ametuandalia vyakula vitamu. Whenever I pray, I experience the joy and the peace. Anapoomba anahisi upendo na amani. And the love. Na upendo. And then I'll say God is loving me now. Na atasema kwamba Mungu ananipenda sasa hivi. And when I see how God helps me overcome problems. Anapoona vile Mungu anavyomsaidia ili kushinda majaribu. I will say this is God loving me now. Anasema kwamba huyu ni Mungu anayenipenda sasa hivi. And when God gives me strength to teach other people. Na Mungu anaponipa nguvu za kufundisha watu wengine. I say this is God's love. Nasema kwamba huu ni upendo wa Mungu. So experience God's love in every way. Kwa hivyo unaweza ukahisi upendo wa Mungu katika kila njia zote. When I drink water. Anapokunywa maji mimi sina ya kwangu. Feel so good. Anahisi vizuri kunywa maji. Because God created water so good. Kwa sababu Mungu alitengeneza maji yakawa matamu, maji matamu kweli. And in that way we can experience his love all the time. Basi katika hiyo njia tunaweza hisi upendo wa Mungu kila wakati hata mimi nakunywa. Okay, and then the fifth level. Ya tano.
is to be motivated by God's love to serve Him and bless other people. Ya kwamba unaweza kuchochewa na upendo wa Mungu kuwatumikia watu wengine na pia kumtumikia Mungu. Unaweza kuchochewa na upendo wa Mungu ili uwatumikie watu na pia ukamtumikie Mungu. I have put many videos online. Yeye ameweka video nyingi kwenye mtandao. There are people from different parts of the world that came to me for help. Kuna watu wanaokuja kutoka mataifa tofauti wanakuja kwake kupata msaada. These people don't belong to my church. Sio kwamba watu hawa ni wa kanisa la kwake. But I'm willing to help them. Lakini yako tayari kuwasaidia. I'm motivated to help anyone. Ya kwamba yeye amechochewa ili asaidie mtu yoyote yule. And now with all my ministry in Hong Kong or different countries, na yeye katika huduma wake kule kwao na mataifa mengine, I don't receive any pay. Sio kwamba yeye analipwa. Because God has provided for me. Kwa sababu Mungu amekwisha kumfungulia njia za kipato. And I do it all for free. Na yeye anafanya hiyo kazi pasipokuwa na malipo. I even bring money to do ministry. Na hata yeye analeta pesa ili alishe watu akiwa katika mkutano kama huu. So I'm motivated to dedicate my life to God. Kwa hivyo yeye basi amechochewa ili akaweze kuwasaidia watu katika upendo wa Mungu. Now I'm 67 already. Tayari ako na miaka 67. I can just stay home and relax and enjoy life in Hong Kong. Sasa kwa sababu ya umri wake inafaa akue hapo kule tu kwao, kazi yake ni kula, kunywa na kulala. But I'm motivated to go to different countries, the difficult countries until I cannot go. Lakini yeye bado anashawishika kwamba anaweza kuendelea katika mataifa mengine kuhubiri injili mpaka wakati atakaposhindwa kutembea. Because I see that God's love exceeds any kind of love in this world. Kwa sababu anaona upendo wa Mungu unazidi upendo wa kitu kingine chochote humu duniani. And one day in heaven we'll see how wonderful this love is. Na siku moja kule mbinguni tutaona vile huu upendo ulivyo wa ajabu. So I hope you all first we experience this love. Kwa hiyo ninatumainia kwamba kila mmoja atahisi upendo wa Mungu. And to be motivated by God's love. Na awe amechochewa na upendo wa Mungu. And not to be affected by people. Na kwamba usije ukaathirika na watu kwa sababu ya mambo ya watu. When people yell at us. Wakati watu wanapotupigia kelele. When people accuse us. Wakati watu wanapotutusi. I know that nothing can separate me from the love of God. Ujue kwamba hakuna chochote kinachoweza kukutoa katika upendo wa Mungu. I know that even when they yell at me, they cannot stop God's love. Ninajua kwamba hata kama watakupigia kelele wakuite majina, hawatasimamisha upendo wa Mungu katika maisha yako. And I know that God's love can lift anyone up. Na ninajua upendo wa Mungu unaweza kuinua kila mmoja juu zaidi. So I'm not affected by anyone. Kwa hivyo wewe usije ukaadhirika na mtu yoyote. Okay, now I go back to the nature of God in this Bible verse. Ninarudia sasa uwasilia wa Mungu katika mstari huu tunaosoma. It means that God has such a strong love, he can love each one of us and there is no limit to the love. Inamaanisha kwamba Mungu ana uwezo wa kupenda kila mmoja na Mungu upendo wake hauna mipaka. Nothing can separate the love. Hakuna kitu kinachoweza kuleta mipaka katika upendo wa Mungu. Even weak Christians. Hata wale wa Kristo ambao ni wadhaifu. Christians who are unworthy. Wa Kristo ambao wamesema kwamba wao hawajiwezi. But God still loves them. Lakini Mungu anaendelea kuwapenda. And God wants to change their life. Na Mungu anataka kubadilisha maisha yao. Even a weak Christian, God continues to move in his heart. Hata wale wa Kristo ambao ni wadhaifu, Mungu bado anawapenda, anashughulikia mioyo zao. If we think about our whole life, unapofikiria kuhusu maisha yetu yote, our whole life we have many times that we were weak. Maisha yetu katika vipindi vingi sisi tuko wadhaifu. And there were times that we have committed sins. Na kuna vipindi ambavyo pia tumekwisha kutenda dhambi. Did God forget about us at that time? Je, wakati umetenda dhambi umekuwa mdhaifu, je Mungu anakuacha? No, he would continue to move in our heart to bring us to repentance. Ataendelea kufanya kazi katika moyo wako ili akusukume katika toba. And then whenever we pray, we can experience his joy and his love. Na unapoomba unaweza kuhisi upendo wa Mungu na furaha ya Mungu. So his nature of love is very strong. Basi uasilia wake wa upendo
ni mwingi zaidi. Nothing can change it. Hakuna kile kinachoweza kubadilika. So we can have confidence. Kwa hivyo naweza kuwa na ujasiri. No matter how weak I am. Haijalishi wewe ni mdhaifu kiasi gani. When I trust in God. Unapoamini Mungu. When I follow him. Unapomfuata Mungu. He will raise me up to a high level. Atakuinua katika viwango vya juu. Now many people, they allow sins or worries in a life to affect the relationship with God. Watu wengi wameachilia dhambi na vitu vingine vibaya kutawala maisha yao. But if we just have a pure heart, I want to bless people. Lakini kama una moyo ulio safi ungelipenda kubariki watu. I want to glorify God in everything I say. Utamtukuza Mungu katika kila jambo unalolinena. I want to build up people's spiritual life. Utawajenga watu maisha yao ya kiroho. Not for money. Sio kwa sababu ya kupata hela. Not for reputation. Sio kwa sababu uwe na jina nzuri. But just because God loves us so much. Lakini kwa sababu Mungu anakupenda zaidi. God would like you very much. Mungu anakupenda zaidi. God would be pleased with you. Mungu atafurahishwa na wewe. And your life would go higher and higher. Na maisha yako yataenda juu na juu zaidi. So I hope when we teach other people. Kwa hivyo natumainia kwamba tunapowafundisha watu wengine. First we live in the love of God. Ya kwamba unajiachilia uishi katika upendo wa Mungu kwa ajili. And let each person know they are all precious. Na uache kila mmoja akajitambue kwamba pia yeye ni wa muhimu. Separate them from the love of God. Ya kwamba hakuna kile kinaweza kutoa katika upendo. God wants to raise up their life. Mungu anataka kuinua maisha yetu. And when they honor God and fear God and love God, then God prepares something they never imagined. Unapomwamini Mungu na kumtii na kumpenda, Mungu atafanya vitu maishani mwako ambavyo haujawahi kufikiria. So we don't use guilt to motivate people. Kwa hiyo wewe usitumie mambo ambayo hayakubadilika ili kuwachochea watu wengine. When people use guilt on other people, watu wanapotumia mambo kama hayo kwa watu wengine, it makes people feel they're unworthy. Yaani unatumia mambo ambayo hayafai, unawafanya watu wanahisi kana kwamba wao hawastahili. They feel they are unclean. Wanafikiria kwamba wao ni wachafu. Okay, I use the illustration of this person. Aya, sasa this is a person who is weak. Yeye anasema kwamba hii microphone ameishika hii ni mtu ambaye ni mdhaifu. If I want to help this person. Nikitaka kumsaidia huyu mtu. If I say you are lazy, you don't love God and God doesn't want to bless you. Nikisema kwamba wewe ni mdhaifu, hutaki kumtumikia Mungu hata kubariki. It will make him feel worse and worse. Hicho kitu kitafanya huyo mtu ahisi kwamba yeye hata hastahili hafai. But if we let them know, lakini tukiwaachilia wajue, God loves you very much. Mungu anawapenda zaidi. Your life is very precious. Maisha yako ni ya muhimu zaidi. And you can go higher and higher. Na unaweza kwenda katika viwango vya juu. When you follow God, unapomfuata Mungu. And when you sin, unapotenda dhambi, the worst thing can happen to you. Mambo ya kiajabu mabaya yatakutendekea. This is John 5:14. Hapo ni katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 14. That Jesus says, sin no more lest the worst thing will happen to you. Ambapo Yesu alimwambia yule mwanaume basi nini? Alimwambia yule mwanadamu kwamba usitende dhambi kwa sababu unapotenda dhambi kuna mambo makubwa yatakutendekea. So they tell him that if he continues sin, the worst thing can happen to his life. Alimwambia kwamba kama ataendelea kutenda dhambi, mambo mabaya yatafanyika katika maisha yake. And also if he sold to the flesh, he'll reap destruction. Na kama ataendelea hivyo, ina maana kwamba kile alichokipanda ndicho atakachokivuna. So if he continues sin, it's going to destroy his life. Basi unapoendelea kutenda dhambi, dhambi zitaharibu maisha yake. But if you, every day you say, God, you're so wonderful. Lakini kila siku unaposema Mungu wewe ni wa ajabu. I love you very much. Ninakupenda zaidi. I appreciate you. Ninakutii Mungu. Then the life will be changed. Maisha yatabadilika. And God will bless the life. Na Mungu atabariki maisha. So this is teaching with grace. Hiyo ni kufundisha ukitumia neema. Not yesterday when I said motivate people with the love of God. Jana alisema kwamba ukawachochee watu katika upendo wa Mungu. But then we motivate people to obey the law of God. Lakini pia tunawachochea watu wakatii sheria ya Mungu. Okay. Now I'm going to demonstrate how to do it. Sasa ninataka kufanya mfano jinsi ya kufanya hilo jambo. The way of the law and the way of grace. What's the difference? Njia ya neema na njia ya sheria, uone utofauti ni nini. For instance, we motivate people to pray. Kwa mfano, tunawachochea watu katika maombi.
Now, with the law, people would say you have to pray a certain, you know, pray for at least an hour a day, and then you have strength. Kuchochea watu katika maombi ukitumia njia ya sheria utasema kwamba ni lazima uombe, uombe muda unaozidi nusu saa ili Mungu akusaidie. Which is true also. Ndio ni kweli, but that's not the motivation. Lakini huko hiyo sio kuchochea. What is the motivation to pray? Ni nini ambacho kinaweza kutuchochea katika maombi? It's from God. The motivation is always from God. Ya kwamba ule uchocheaji unatoka kwa Mungu. Can you think of God's nature to motivate people to pray? Je, unaweza waza kuhusu kuwasilia wa Mungu ambao unaweza kufanya wewe uzame katika maombi? Okay, I'm going to say it, but in the future when you teach, you have to think about how, what's God's nature in this area to motivate us to follow him. Anataka kusaidia kusema mahali, lakini vipindi vinavyofuata ama wakati utakapokuwa katika mafundisho mwenyewe ukawe mtu wa kujifikiria kwamba ujue uwasilia wa Mungu hapa ni nini. We'll tell them God knows your need before you pray. Basi kama unataka kuwasaidia watu waombe zaidi, unawaambia mambo kama haya. Mungu anajua mahitaji yenu hata kabla hamjaomba. God prepares a wonderful plan for you before you pray. Mungu ameandaa mpango mwema hata kabla muombe. So whenever you pray, you open your life to God. Kwa hivyo unapoomba na kufungua maisha yako kwa Mungu. And he can change your life. Na Mungu atabadilisha maisha yako. Now notice the difference. Hebu uone utofauti. One is just telling people what to do. Ya kwanza ilikuwa ni kuambia watu cha kufanya. And say you have to do it and then you'll be blessed. Na unamwambia kwamba lazima ufanye hivi ndivyo ubarikiwe. But the other way is, lakini njia ya pili ni, God has a wonderful plan for you. Mungu anao mpango mwema wa ajabu maishani mwako. God loves you before you pray. Mungu anakupenda hata kabla hujaomba. He already has a plan for you. O, tayari Mungu ana mpango mzuri na wewe. Now I can witness to that. Na yeye anaweza kuwa shahidi wa hilo. I came from a very poor family. Yeye alitoka katika familia ambayo ni fukara zaidi. But when I believed in Jesus, I was very serious about Jesus. Na alipoamini Kristo Yesu, alimaanisha zaidi. I told many people about Jesus. Akaambia watu wengi kuhusu Kristo Yesu. One time I was a student, I was working in summer. Siku moja alikuwa mwanafunzi na wakati walipokuwa katika likizo alikuwa anafanya kibarua. And every 2 weeks they would give me a paycheck. Na baada ya majuma mawili alikuwa anapewa hundi. But for 2 weeks I did not work. Lakini kwa wiki zingine ambazo hakuwa anafanya, they still gave me a paycheck. Lakini bado walikuwa wanampa ile hundi. And then I said to him, na akamwambia, I did not work for those 2 weeks. Hayo majuma mawili ya kumi nilikia hundi haya sijayafanyia kazi. So I gave the check back to him. Kwa hivyo anairudisha ile hundi. And I said to him, na anamwambia, because I'm a Christian. Kwa sababu mimi ni Mkristo. I know God is real. Najua Mungu ni kweli. So if the money doesn't belong to me, I will not take it. Pesa ambazo sio za kwangu sitaweza kuzipokea. So that's how serious I am. Hivyo ndivyo alivyokuwa mtu kumaanisha hali. And also I always tithe, give 1/10, at least 1/10 of my income. Na pia yeye anatoa fungu la kumi, anahakisha kwamba sehemu yake ya kumi kwa vitu vyake vyote anatoa kanisani. When I love God, God has a wonderful plan already planned for me. Anapompenda Mungu, Mungu ana mpango mzuri maishani mwake. God prepare a way that I can have a lot of education. Mungu pia alimsaidia akapata kisomo cha juu zaidi. And God prepare a way that I can learn many things. Na Mungu amemfungulia njia jinsi anavyoweza kupata mafundisho mengi. And God prepared a time when I experienced the Holy Spirit. Na Mungu aliandaa hata wakati alipohisi Roho Mtakatifu. So God has a plan for you too. Kwa hivyo pia wewe Mungu ana mpango na wewe. When you sincerely love God, unapompenda Mungu zaidi, and you don't want to get people's glory. Na hautaki kupokea sifa za wanadamu. But you want to glorify God. Lakini unataka kumtukuza Mungu. God will hear your prayer. Mungu atasikia maombi yako. And actually before you pray, na hata kabla hujaomba, God already has a plan for you. Tayari Mungu atakuwa amekwisha kuandaa mpango. Now to me, prayer mainly is not asking for things. Basi yeye katika maombi yake sio tu kuomba vitu. Prayer is connecting to God. Maombi ni kujiunganisha pamoja na Mungu. So anytime I think of God, kila wakati ninapofikiria kuhusu Mungu, God is loving me. Hallelujah. Mungu ananipenda. And his joy will flow through me. Na sasa furaha itabubujika ndani mwangu. So I'm open to God all the time. Ya kwamba yeye ameunganika na Mungu kila wakati. Because my heart is very open
to God. Kwa sababu moyo wake uko wazi kwa Mungu. I like God very, very much. Anampenda Mungu zaidi. Okay, so this is how we motivate people to pray. Hivyo ndivyo tunavyowashawishi watu kuomba. Have you seen a difference? Umeona utofauti? Okay. Now I motivate people to love God. Sasa anataka kuwashawishi watu wampende Mungu. Now, instead of saying you have to love God, God bless you so much, you have to love God. Badala ya kusema kwamba lazima mpende Mungu ili Mungu akubariki zaidi. I will motivate with God's love first. Atawashawishi wale watu akitumia upendo wa Mungu. Do you know that before God created the world, God already knew you? Je, unajua kwamba kabla Mungu aumbe hii dunia yote Mungu alikuwa anakujua? The Bible said he chose us in eternity. Maandiko nasema kwamba alituchagua sisi katika umilele. So he chose you in eternity. Kwa hiyo katika umilele wa Mungu alikuchagua. And then at that time he loved you and we didn't know it. Na wakati huo Mungu alipokuchagua akakupenda ijapokuwa wewe huko unajua. And while we were sinners, Christ already died for us. Na wakati tulipokuwa watenda dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. And then when you believe in Jesus and be saved. Na sasa unapomwamini katika Kristo Yesu na uokoke. Actually is God working in your life. Ni Mungu anayefanya kazi katika maisha yako. God is very happy that you know, to move in your heart so that you believe. Ya kwamba Mungu anafuraha ili akuguze moyo wako uamini. And then any time you respond to God, God is very happy. Na kila wakati unapomuitikia Mungu, Mungu anakuwa na furaha. I remember my mother when the baby girl, younger sister me, when she was a baby, and then she started to be able to lift up her head. My mother was so happy she hugged my father. Aha, anakumbuka wakati yeye dada yake alipozaliwa, alafu akawa na uwezo wa kuinua mkono, mamake alifurahi sana, akaenda kumkumbatia babake. That's how excited God is. Na hivyo ndivyo Mungu alivyo na furaha. When you love him, unapompenda, he'll be very excited. Yani Mungu atasisimuka zaidi. He's responding to me now. Ya kwamba ona sasa ananiitikia sasa. And I will pour more blessings upon him. Sasa Mungu anasema nitakumwagia baraka nyingi. Can you tell the difference? Umeona utofauti? To motivate people with the love of God. Kuwashawishi watu katika upendo wa Mungu. God loves you in eternity. Yani Mungu alikupenda katika umilele wake. And he moves your heart so that you believe in him. Na Mungu akaguza katika maisha yetu ili kwamba tukamwamini. He draws you to obey him. Na Mungu akachagua kwamba sisi tumtii. And then whenever you love him. Na unapompenda. Yesterday we looked at the Bible verse Zephaniah 3:17. You can write this down. Zephaniah 3:17. Jana tulipoangalia katika Biblia kitabu cha Zefania 3:17. Jamani ukamwangalia jirani yako watu wanalala kabisa. Whenever you love him, he'll take great delight in you. Ya kwamba unapompenda Mungu, Mungu anafurahishwa na wewe. He'll quiet you with his love. Na Mungu anakuhimiza kwa upendo wake. And he'll rejoice over you with singing. Na Mungu anafurahishwa katika nyimbo. And then he will prepare for you things you never imagined. Na Mungu atakuandalia vitu ambavyo haujawahi kuanza kuvihusu. So whenever we love him is really worth it. Kwa hivyo unapompenda Mungu ni ajabu. When you love the people in the world, unapowapenda watu walioko duniani, they will not respond like that. Hawatakuitikia vile Mungu anavyokuitikia. But we still want to love people. Lakini lazima tuendelee kuwapenda watu. So I hope you understand the difference between motivation with the law and motivation with the love of God. Kwa hivyo naamini sasa umeelewa kuhusu kuwashawishi watu katika njia neema na kuwashawishi watu katika njia ya sheria. Okay, do you have any question about this part? Je, do you have any question about this part? Kuna swali lolote kuhusu sehemu hii ambayo amefundisha? About this part, how to motivate people with the love of God, the grace of God, instead of the law of God. Kuna swali lolote kuhusu kuwashawishi watu kumpenda Mungu kwa njia ya neema na kumpenda Mungu kupitia njia ya sheria. Kuna mtu akona swali? For instance, to motivate people to serve God. Kwa mfano, kuwashawishi watu kumpenda Mungu. With the law, it will be like this. Ukitumia njia ya sheria itakuwa hivi. You have to serve God. Lazima ukamtumikie Mungu. You cannot go to God empty-handed. Huwezi enda kwa Mungu ukiwa na mikono mitupu. Now this is also true. Hii ni kweli. And also, if you bury your talents, you could face eternal punishment. Na pia unapofukia talanta yako kwenye ardhi waweza kupokea ile adhabu ya milele. We're not saved by doing good. Ijapokuwa hatuokolewi kwa kutenda mema. But if a person doesn't serve God at all, he
there's something wrong with his faith. Lakini kama mtu hawezi kumtumikia Mungu basi kuna tatizo na imani. So he can lose salvation. Inamaanisha unaweza kupoteza wokovu. Now this is motivation by the law. Hapa sasa ndipo unaweza chochewa. Hivyo ndipo mtu anaweza kuchochea. How to motivate people with the grace of God. Jinsi ya kuwashawishi watu kutumia neema ya Mungu. The Bible is full of saying that God motivates us with his grace. Biblia imejawa na mistari inayosema kwamba Mungu anatushawishi kwa njia ya neema. Jesus said, if you give a cup of cold water in the name of disciple, you by no means lose the reward. Yesu anasema kwamba kama utampa yule mdogo kikombe cha maji baridi, hautapoteza thawabu yako. That's Matthew 10:42. Kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 42. Mathayo sura ya 10 mstari wa 42. So even when you give a cup of cold water, God is very happy. Ya kwamba hata unapopeana kikombe cha maji, Mungu anakuwa na furaha. And in his nature he will observe you. Na sasa katika uasilia wake atakutazama. He observes that you are giving a cup of cold water to bless someone. Ya kwamba unapopeana kikombe cha maji kubariki mtu. And he will remember it. Mungu atakumbuka. And he appreciates it. Na Mungu atashukuru kwa hilo. And then he rewards you. Na yeye atakutazama. So that motivates us to serve people. Ya kwamba sasa tunapochochewa kuwatumikia watu. Now if giving a cup of cold water we will not lose the reward. Kama kupeana kikombe cha maji tutafanya usipoteze thawabu. And then when we serve God more, God will be very happy. Na tunapomtumikia Mungu zaidi, Mungu atakuwa na furaha. So this is motivation with the grace of God. Hivyo ndivyo unavyoweza kuwashawishi watu kwa njia ya neema. Now some people may say, you talk about love of God all the time, people will be lazy. Wakati mwingine watu wanasema unapozungumza kuhusu upendo wa Mungu kila wakati watu watakuwa wazembe. But I will tell them God has a lot of blessings for you. Lakini utawaambia kwamba Mungu ana baraka nyingi kwa ajili yenu. Do you want to take it? Ungependa kuzichukua? If you sin, unapotenda dhambi, the worst thing will happen to you. Mambo mabaya yatakutendekea. And you reap destruction. Na utavuna uharibifu. Do you want that to happen to you? Ungependa kuvuna uharibifu? But if you live in the love of God all the time, unapoishi katika upendo wa Mungu kila wakati, obey him, na ukamtii, God is very happy with you. Mungu anafuraha na wewe. And wonderful things will happen to you. Na mambo ya ajabu yatakutendekea. Okay? Now I'll pause here, so any question about this, living in the love of God and also motivated by the love of God instead of motivation with the law. Kwa hivyo anasema kwamba ni la muhimu sana mtu awe ashawishiwe kupitia kwa neema ya Mungu badala ya kushawishi watu unapotumia sheria. Now even motivating your wife or husband. Na hata pia mshawishi mkeo au mumeo, instead of saying you have to wash the dishes, badala ya kumwambia mkeo lazima umoshe vyombo, and or say you're too late, you're too slow, ama umwambie jamani, yani wewe hata wewe ni mdhaifu zaidi, wewe haufanyi kazi kwa upesi, instead we can say I appreciate you so much that you do all this for me. Wewe mwanaume unaweza kumwambia nashukuru sana kwa sababu umetenda haya yote kwa mimi. It's so blessed to have you as my spouse. Ni baraka sana kuwa na wewe kama mke wangu au mume wangu. Whatever you do makes me very happy. Unachokifanya chochote kile kinanifurahisha. And I'm willing to do anything for you. Na mimi niko tayari kukufanyia chochote. So motivation with love is very powerful. Yaani kule kushawishika kwa upendo utapata ukiwa kwa nguvu zaidi. Like me with my wife, kama yeye na mkewe, I always motivate her. Wakati anamchochea. And she is counting now how many days before I'll come back. Na mkewe tayari ameanza kumtumia ujumbe wa kumwambia kwamba unajua zimebaki siku fulani urejee. She's always excited to see me come back. Ya kwamba yeye mkewe anafuraha sana kumuona naporejea. Every day we talk on the phone. Na kila siku anaongea kwenye simu. Because I pour love upon her all the time. Kwa sababu yeye amempenda kila wakati.